time was Beyonce. Rocky watch me come a chain of Beyonce. Kimi Kimi, deeper than the ocean. Hakuna kupima chopeana yote yote. But we're just manifesting that it's going to be an amazing year.
But so far, so good. God has been faithful. God has been amazing. Love, and I'm sitting here confidently telling you that you have no idea. It has not been done anywhere in East Africa, anywhere in Africa, and 2024, you are not ready. Why my coffee are here? We are not ready. And do you know why we are not ready? za watu ambao wajaoa
inaweza haribu ndoa. Bwana asifiwe. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wa makofi ya Terence Creative. Shika. Unajua hata Wakamba tunaona unaiba mashanga. Hii ni kitu ya kawaida kwetu. Wacha kuimba, chukua tu. Wa makofi ya Terence Creative. Huyo ni jamaa wa power sana. Naona tuko wetu mashuhuri ya Tom Daktari and of course Sami Yoko Bode ya dunia. Kabla sijamalizia na hii, I really appreciate and thank God where you have come from. Sitaki kuanza show na hotuba. Nataka nianze na dance. Ndeke. Kila wakati nakumbuka hii story. Mnakumbuka nikiwaambia Fei alidropiwa na Uber ya Audi? Guess what? Pia leo amedropiwa na Uber ya Audi. Alafu kitu inaniuma, ni yule dereva wa Audi nimemuona pale nyuma. Alafu dereva ni Nigeria na show ni ya Wakamba. Jameni, what's going on? Mimi nataka kukuambia kitu moja. Toka nje. But before utoke, nataka ujue nilikuwa nimejipanga. Huu mwaka nisaidie hiyo laptop. Nisaidie hiyo laptop tafadhali. Hii mwaka tunapimana nguvu. Yes. Hii ni ile mwaka. Tupatane kaptengle. Tunafinya tunatoa, sindio? Tunafinya tunatoa dola, sindio? Ndiyo hii dola. Ah.
Happy to be here, and thank you so much for supporting the industry and for supporting Sammy Kioko. Your Terence Creative. Shika. Unajua hata wakamba tunaona unaiba mae changa. Hii ni kitu ya kawaida kwetu. Wacha kuimba, chukua tu. Wewe makofi ya Terence Creative. Wewe ni jamaa wa power sana. Nataka uangalie chini ya kiti yako. Uchukue hiyo zawadi kwa hapo. Angalia chini ya kiti yako. Angalia chini ya kiti yako. Ukipata zawadi nyoa, ukipata hiyo zawadi nyoa. Pacha wake huyo commentator, kazi umeipiga, mchezo ulikuwa vipi, alisemaje kutokana na mchezo wa Mkamba? Ah.
Akika na basi ikiwa ni steli moja leo madadi tena zaidi ha. Dugu, brother, wapenzi, hey. Watazamaji. Ni steli moja iliyo maridadi zaidi basi na mimi ninakuja kuonesha kwa nini mapenzi yakawa mapenzi. Endapo shasha. Tunakuja kukuingilia hapa basi ni nyakati za kitambo ama kipenda ni nyakati za babia babu seti hey. Wati wa kitambo sana. Ala! Kwa chua, kwa chua, kwa rangi nyekundu hey. Wanasema jamani mahaba yananoga kwa Wakamba. Kwani Wakamba hawatoi kidogo, wanapewa kwa moyo mkunjufu. Pacha wangu, tumeandaa mengi lakini kwanza